Sasa Kalekye. Kwa sana masharo. Umeona Awiti? Ayuko kwa nyumba? Ayuko kwa nyumba. Okay, mimi sijui kwa area gani. Na tunaweza ongea kidogo? Hakuna shida. Najua obvious unajua Awiti ako na mimba. Yuko sure that South Africa wanajua? Unaweza kuwa kujua mwenye mimba ni nani? Sidhani hata yeye mwenyewe anajua. Kwa sababu tumetoka hospitali na daktari anasema Awiti alikuwa anataka kutoa hiyo mimba. Ai, you mean? Na venye ninaona baba mtoto asipoambiwa hii maneno, hiyo mimba sioni ki last 2 weeks. Sasa na vile baba mtoini anonymous kama wale watu wa ngululisim, tutamsaidia aje? Niko na idea. Nitakupatia 10,000. Uende police station uandikishe hii story. Because that is the only way tunaweza saidia huyu msichana. Hiyo yote ni kumsaidia. Si eti namtakia vibaya. Akosefu huko. Sitaki maiti kwa nyumba yangu. Kapeti yangu ni expensive. Hai, niende niseme nini? Simple. Utaenda useme Awiti ako na mimba na alikuwa anataka kutoa. Uko na evidence na daktari pia atakusupport. Hivyo tu. 10,000 ni yako. Okay. Sawa. So. Good. Na historia yao ni. Sidhani niko ready kuachilia pesa initoke. Awiti anisamee tu tafadhali. Bwana asifiwe Awiti. Njuguna. Jono zalipo unyendi alimpoteza. Shirigi inaweza potea. Lakini wewe na hii size yote utapotea. Si ni kama kupoteza rodi. Njuguna nimesikia story yote. Ulimlipa pesa ngapi? Hatujamlipa bado, ndio alikuwa anatudai. Hizo pesa fake zilikuwa ngapi? Kusema kweli si mimi ni Matilda. Leo ndawazika nyinyi wote mimi peke yangu. Kuja hapa tunakoa demu yangu. Ai Awiti tuwete ni kwa nguo. Chukuna. Sikuzi unajifanyanga kitu ngumu ndakaranga. Kuja hapa kwa nguo. Ni si. Ni unanikiwa ya mpini sina kesa kiosa Awiti wajani kwa nguo. Beneficiary. Hiyo ni nini? Hiyo ndo jina yenu nyinyi watu wa ma sponsor. Ma sponsor tena? After bash. Jana. Simulenda kwa hao na wazae kuchambua constitution. Wanyi kuwa mpole. Umekojolea kitanda nini? Mattress ni ya? Biz tu. Unaenda roundi gani? Anafika tuka round. Kuna noma nini? Hapana. Naende ya sort of good conduct. Ala? Kwani ma sponsors kuzi wanaitisha hizi? Hapana. Ni ya biashara fulani. Ni nini wanyi? Story yangu. Mulifikiria? Kabisa. Alafu. Jishikilie na hiyo mjama. Hiyo ni 10K. Wacha ubeshte izidi. Kabisa. Pesa uriji. 100%. Hey. Good. I 10. Good for now. Tafteni 40 ingine. Ati? Hiyo ni pesa mtoto kwa ma sponsor. Mimi naamini. Kiwa leo kipatana na swara zingine kama hizi. Sasa nani alikuwa ametuma hii kitu randarande? Hata watu wanapita kwa barabara, umesikia? Sasa hata watu wananiona wanasema. Unianze kukuchapa ndio wakuone vizuri. Ifo play yenu ni physical mbaya. Huyu ako na appointment na St. Peter's ndio nilikuwa namkimbiza. Kwani amefanya nini? Utasikia tu kwa nini. Oh, imradi yenu yezi ngoja kidogo ni kuchapia mradi inaweza kujenga kimaisha. Mradi gani? Si uachilia kani tuongee story kwa siri. Endeni mfanye last prayer zenu tutapatana, umesikia? Toka hapa. Ya dukana na. Njugush na kusema kwa barabara toka hapa. Ya aibu. Hapo kuonde hii. Awiti yake niko na shida na wonyi. Nataka kumaliza story yake imtaka kabisa. Kumbe si mimi peke yangu. Mungu moja sidhani niko ready kuendelea kuzoeana na yeye. Amekufanyia nini? Nitakushoo tu usijali. Nikuulize ile wakati ulikuwa na noma na yeye, ulisovaje hiyo story? Kuna beshte yangu mwana anaitwa Brayo. Onya na muogopa kama gasi. Huyo ndio dawa yake. Nitakupatia 10,000 unitafutie huyo Brayo. Eh? 10,000? Mhm. Mambo yenyewe tushafunga.
Na nikuulize, wakati alikusovia hiyo story ya unyi, ulimlipa how much? Hii swali ni ngumu. Tulimalizana tu kivyetu. Okay, hiyo story tushafunga. Sawa, tuongea. Kai ni nini? Kumeharibika. Pak kila kitu yako kwa paper bags za green. Kumeharibika. Ni nini mbaya? Onye amejua tulimpatia pesa fake. Awiti naye amejua tulimuuza Misri. Kai nani alimwambia? Alisikia Onye akisema. Kai sasa tutafanya nini? Zile pesa za msamaria zinafika wa Kipkelion. Mimi sijui kwa nini. Niko na mko anafanya guko kama makaga. Anaweza tuweka kwa mzigo tubebe sare. Tuhame Nairobi. Itabidi tukikaa hapa tuongoje tutatolewa hapa na saduku. Woi. Aki nipeleke tu nichukue vitu zangu. Awiti. Buka mpiasi. Songea karibu. Detective Juma, Kawangware Police Station. So, unataka ni kuwa different Facebook ama? Habari zenyu? Unajaribu kunitukana na unono? Ah, najua uko peke yako. Si una kabinadamu hapo kwa tumbo. Umejua aje? Mko poa lakini? Tuko poa. Kwa sure? Mimba ni yako ama ni yangu? Ah, nasikia tu kuna vile ulikuwa unataka kukachuja. Nani amesema? Si tembe hivyo si tu consult daktari. Kuna story ya kuori. Niache nitatembea peke yangu. Na prefer tuki make a bond na mami. Kuna story mob ya kubonga mbele. Nijike pole pole unataka ni polisi.